Sema amen. Sema amina. Tatizo la kwanza linasababishwa na mwanadamu. Mateso ambayo unapitia, mengine yanasababishwa na wewe mwenyewe, yani chanzo ni wewe. Lakini mengine matatizo yanakuja kwa sababu umevunja kanuni za Biblia. Lakini kuna mengine ambayo sasa hauna kosa lolote wala si wewe uliosababisha. Sema amina. Kwa sababu kazi ya kuzimu ni kubwa kabisa. Ni kuharibu kila kitu kizuri kwa mwanadamu. Yaani wivu ndio umejaa kule kuzimu. Na hata sababu ya shetani kuleta taabu huku kwa wanadamu. Shida kubwa kabisa ni wivu. Shetani ana wivu kwa sababu moja. Yeye alikataliwa baada ya kumkosea Mungu. Sema amina. Anakubaliwa pia anatamani akataliwe. Kwa shetani anapoona kwamba watu kwa nini wanadamu wanakubaliwa wakati mimi nilikataliwa? Mbona mimi nilikosea? Alafu yeye hasira inampata zaidi shetani kwa sababu yeye baada ya kukosa kupewa nafasi ya kutubu. Haleluya. Kwanza angetubu angekuwa msumbufu sana. Wewe malaika alafu ukosea. Yaani ikishakuwa malaika alafu anakosea. Akikosea akitubu akirudi kule tena. Unajua Mungu akisamehe sana kwa msamaha moja kwa mwanadamu mjuto. Yaani ni kwamba anaweza leo akawa huko, kesho akawa huko. Kwa anaweza kubadilika badilika. Bibi, viumbe vya mbinguni havibadiliki badiliki. Yaani kikiwa safi ni safi. Kikiharibika kimeharibika. Yaani ni huko moja kwa moja ama kule moja kwa moja. Ndio maana aidha kwa upande wa Mungu ama moja kwa moja kwenye dhambi. Sasa hasira zake na wivu. Kwa nini mwanadamu yeye na yeye pia anakosea lakini apewe adhabu ya moja kwa moja? Kwa nini anaandaliwa taratibu za kusamehewa? Mtego ulitegwa kupitia kwa Yesu. Kwa hiyo naye akaona Yesu ambaye neno la Mungu lijiingize katikati ya wanadamu, lifae mwili ili ategeshe. Yaani hapo ulikuwa ni mtego, kama vile unapomtegesha panya unamwekea samaki, yeye anajua mwenye nyumba amenipenda kweli leo kuniwekea samaki. Yesu Kristo akaja akajifanya mwanadamu wakati asili yake sio mwanadamu. Na ndio maana walio na akili za kuzimu hawamwelewi Yesu mpaka leo hawatamwelewa. Lakini akaja akavaa mwili wa mwanadamu. Yeye akiwa mwanadamu alikuwa anajua mpaka alikotokea. Yaani wewe ukiulizwa unajua ulikuwa kabla hujazaliwa ulikuwa. Akaulizwa na Wayahudi akasema, mimi wewe unamwita baba yenu namjua. Nikisema simjui itakuwa mwongo kama nyinyi. Maana nilikuwa kwake na nimetoka kwake. Haya, watu wanaona wanajua amezaliwa. Maana amemwona tangu mtoto. Lakini anasema mimi namjua. Nimetoka kwake na nilikuwa kwake. Sasa wanachanganyikiwa, wanaenda mkani ambaye wewe unajua Mungu aje yote mpaka mjue Yesu. Na wewe akasema hakuna mtu atakayefika kwa baba mpaka kwa njia yangu mimi. Hakuna atakayemfahamu baba bali atakayemfahamu mwana. Yeye utamfahamu mwana ndio utamfahamu baba. Uweze kufahamu baba ukiwa ufahamu nani? Mwana. Sasa kwa sababu alituma kama neno lenye mwili kuharibu kazi za kuzimu, ili afae mwili, ili shetani achanganyikiwe afikiri zoe kukamata watu, ajaribu kumuua kama alivyozoea kuua watu.